sisi tumejisomea na bado tunaendelea kuisoma. Lakini wananchi hawajaiona BBI. Si ni kweli? Kwa hivyo BBI yenu kama hamutapewa mapema mukasoma, BBI yenu ambao watatafsiri ni sisi viongozi wenu. Si ni kweli? Kwa sababu tunasema ikiwa ni tusome lazima wagaramike watoe kopi za kutosha, kila mtu ajisome. Alafu tujue kweli vile nini anasema, kahawa iko ndani, maziwa, kila kitu kule kwetu, nasi maneno ya SGR yamewekwa ndani, mashamba, kila kitu, alafu tufanye uamuzi. Si ni kweli? Sisi tumeweza tuona hivi kutoka huko coast. Hatujakaa kama vile wenzetu wa huku Mount Kenya, wenzetu wa Rift Valley walivyoenda angalia BBI. Tunajipanga, manake tumeanza recess leo. Kwa hivyo tunajipanga, tutakaa, tutaongea na tutahakikisha ya kwamba kila kitu ambacho kiko ndani ya BBI ikiwa ni kupitia bunge litafanya kazi yake. Ikiwa ni serikali itafanya kazi yake. Na kama kuna mahali ambapo lazima sisi tuende kwa referendum, tuko tayari na referendum. Deputy President ametangatanga sana. Lakini hatangitangi bure. Waswahili sisi tunasema mtangatanga bure na aliyekaa bure wana tofauti kubwa sana. Kwa hivyo anaitangatanga bure huenda akaokota, na mwenye kukaa bure hula vya mabuu. Tunaelewana? Kwa hivyo sisi tunasaidia, tunainua kina mama Deputy President, ukitaka maji, makanisa kujengwa, kila kitu. Na anayefanya kazi kwa bidii, Mungu anampa nini? Malipo yake. Si ni kweli? Mimi naomba tushikilie president wetu. Mimi nampenda kitu kimoja tu. Hata kama ni mkali, lakini ukweli ako nao. Hawezi kutoka akatudanganya. Because yule mwingine anayeshikana naye uongo mwingi, unafiki. Huo ndio ukweli. Because yeye alikuja akatuambia BBI is about tsunami. Na rais wetu alisema nini? Anajali nchi yake, watu wake. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie tuko hapo hapo kwa rais. Tuko wapi? Hapo hapo kwa rais. Na rafiki yake wa karibu ni nani? Deputy President. Si ni kweli? Waswahili wana msemo, nataka niwaambie rais wetu, mla nawe hafi nawe ila mzaliwa nawe. Asante. Hey.